الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله تمشكر الله سبحانه وتعالى كتوفيقيا كوانزا كوينجيا كتكا كومي لبيل مغفرة تموام الله سبحانه وتعالى أتفينيك نمغفرة نمسامها واكي Jalla jalalu na tuwe wenye kustahiki kupata msamaha wake baada ya sisi kufanya sababu ambazo kwamba zitatupelekea kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala naye Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kufanya sababu kama hizo ili tupate kupata msamaha wake sote insha Allah ta'ala tumefika katika hadithi ya 26 hadithi ambao kwamba imefungamana na hadithi iliyotangulia hadithi ya 25 hadithi ya 25 ilikuwa yazungumzia sadaqa kwa maswahaba walikuja kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa wale wenye mali matajiri wao waswali kama sisi wafunga kama sisi lakini wana ziada katika thawabu wanazopata kupitia sadaqa wanaotoa na mali yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza kuwa yako ambao kwamba nyinyi pia mwaweza kufanya mukapata thawabu kama wanazopata wao wanaotoa sadaqa kama hizo ambao za mali. Akawaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ukisema subhanallah ni sadaqa, ukisema alhamdulillah ni sadaqa, ukisema Allahu akbar ni sadaqa, ukisema la ilaha illa Allah pia ni sadaqa. Akaeleza ukiamrisha jema ni sadaqa, ukikataza baya ni sadaqa, na ukimundama mke wako ama mke akiondama na mume wake wote wana thawabu na sadaqa ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi hii mengi katika yaliyotajwa katika hadithi hii iliyopita ni njia za kupata sadaqa ambazo kwamba nafii yake yarudi kwako wewe binadamu direct, yani kwa maana ukisema subhanallah ni thawabu upata wewe, ukisema alhamdulillah ni thawabu upata wewe, ukisema la ilaha illa Allah ni thawabu ambao kwamba benefit yake yarudi kwako wewe moja kwa moja mwanadamu, na yako mengine ambayo kwamba manufaa yake yarudi kwa mwingine kama kuamrisha mema na kukataza mabaya na kumundama mke wako kufanya tendo la ndoa. Lakini alimamu An-Nawawi rahimahullah aliweka baada ya hadithi hii ya 25 hadithi nyingine ambayo kwamba yafungamana na pale pale kwenye kupata thawabu za sadaqa, lakini si kwa kusoma Qur'ani wala si kwa kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala wala si kwa kusema subhanallah wala la ilaha illa Allah. Yani mengi haya ambayo kwamba yatatajwa hapa ni mambo ambayo kwamba benefit yake si kwa wewe peke yako, kwa wewe na jamii kwa jumla. Kwa hivyo akaweka mfungamano, usidhani tu kwa khairi ni katika wewe kumtaja Mungu peke yake subhanahu wa ta'ala. Usidhani tu Uislamu ni dini yani ya kufanya ibada ambazo kwamba ni za kumtaja Mungu, kufunga, kuswali, basi imeisha hapo. Kuonyesha kuwa Uislamu ni dini ambayo kwamba pana, ni dini ambayo kwamba ni shamil, yani inclusive ya kila kitu ambayo kwamba imekusanya yani kila aina za khairi. Hakuna khairi ambayo kwamba watafikiria mwanadamu ama kiumbe chochote isipokuwa Uislamu imefikiria khairi hiyo kabla, tangu na tangu. Na hakuna khairi ambayo kwamba ilikuwa kabla Uislamu na Uislamu ukaja isipokuwa Uislamu ukakubali ile khairi na ukaendeleza na ukapanua. Na mengi ambayo kwamba tumeona kabla Uislamu kuweko, Uislamu ulikuja ukabadilisha shari kama zile ikafanya khairi, dhulma zilokuwa kabla Uislamu, Uislamu ukaja ukaondoa kama kunyanyaswa mwanamke, kama mambo mengi ambayo kwamba mnyonge ambayo kwamba ni mtumwa kunyanyaswa, Uislamu ukaja ukaondoa. Kwa hivyo Imamu Nawawi kufungamanisha hadithi hizi mbili kufuatanisha ni ishara kuonyesha kuwa upana na taaddud turuqul khair, yani njia za kufanya khairi ni nyingi sana, sio tu kwa mtu basi umeinuka kuswali tahajjud, umesoma Qur'ani khitma nzima, umesema la ilaha illa Allah mara 70,000 ama 100,000, kwa basi khairi kwa peke yake. Kuna khairi aina nyingi sana, huwezi kufanya hizi wafanya mengine pia ambao kwamba tutataja kwenye hadithi kama hii. Ni njia zote za kuwa katika njia sawa ambao kwamba kwanza tufahamu kwa Uislamu ni dini ambayo kwamba imekusanya kila aina ya khairi na imekataza kila aina ya shari.
Kwa hivyo ikija Umoja wa Mataifa, ikija nani ambao kwamba ameanza miaka 100 haikufika, wakasema sijui hivi, hakia huyu, khairi ni hii, charity sijui nini, Uislamu ushazungumza karne zilizopita 14. Asema kwenye hadithi iliyopokewa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu salama minan nas alayhi sadaqa. كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة وتميط الأرض أذى عن الطريق صدقة رواه البخاري ومسلم. حديثي إلوبوكيو عن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa. Sulama ni kishipa ambao kwamba kiko katika vidole, wengine ulama wasema ni mifupa ya mwanadamu, na mifupa na joints yaliyoko katika mwili wa mwanadamu kwa jumla, ambao kwamba imekuja katika hadithi nyingine ni mifupa ama joints kwa mwanadamu, ambao kwamba ziko ni joints 360 ambazo kwamba ziko kwa mwanadamu. Alisema hadithi iliyopokewa na katika Sahih Muslim, Sayyidina Aisha radhiallahu anha qalat, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, innahu khuliqa kullu insani min bani adam ala 60 wa 300 mifsal, kwa mwanadamu yoyote ameumbwa na joints 360. Kwa hivyo kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, yaweza kuwa kwa iliyopendeza, maana ya kwanza yaweza kuwa kwa kila mtu ana sadaka juu yake, yani watu wote ambao kwamba katika umma Muhammad kila mmoja ana sadaka ambao kwamba ni ya wajib juu yake. Na maana nyingine kuwa kila joint katika mwili wa binadamu, kama tumesema ni joint 160, kila joint ina sadaka yake, lazima mtu aitolee. Kwa hivyo kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila joint uliyoko nao katika mwili wako, ama pia tukisema kila mwanadamu ana sadaka ambayo kwamba ni wajib aitekeleze juu yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulla yawmin tatla'u fihi ash-shamsu ta'dilu baina ithnain sadaqa, kila siku katika masiku ambayo kwamba utatoka chomozo na jua, yani kila siku ambayo kwamba utafanya uadilifu, kwa maana utafanya islah, utasuluhisha baina watu wawili walioteta, ni sadaqa. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi, kumsaidia mtu katika kipando chake, sadaqa. Wal kalimatu tayyiba sadaqa, kalima kizuri, kalima njema sadaqa. Wa bi kulli khatwatin tamshiha ila salati, kila step utakaochukua kwenda msikitini ni sadaqa. Wa tumitu al adha an at-tariqi sadaqa, na kuondoa udhia katika njia, katika barabara, katika sehemu watu wanaopita, watu wanaokaa, ni sadaqa. Kama tulivyosema, kullu sulama kuwa ina maana kuwa kila mwanadamu, ama ina maana pia kila joint katika mwanadamu ina sadaka, na yote inarudi pale pale. Tukisema kila mwanadamu consist zile joint ndani yake, na tukisema kila joint ya mwanadamu itakuwa tumeenda more detail kuwa kila joint katika mwili wako ulionayo kuna sadaka ya wajib kwamba wafaa kuitolea. Na kuna hadithi nyingine pia ipokewa na Abi Dharr na katika Sahih Muslim kuwa yani isbihu ala sulama kulli ahadikum sadaqa bi kulli tahlila sadaqa tasbiha sadaqa kila, kisha mwisho asema wa ya'dilu dhalika wa yujzi an dhalika rak'atan min adh-dhuha, yani kuwa mtu yani kila joint yake atakaniwa aitole sadaqa, akitoa subhanallah alhamdulillah, akisema hizo za cover up zile sadaqa 360 ambazo kwamba afaa kutolewa, na yatosheleza badili yake yote hayo, akiswali rak'a mbili za dhuha yatosheleza badili ya ile sadaka nyingine zote ambazo kama alikuwa afaa kutoa, badili yake itamtosheleza swala rak'a mbili za dhuha. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hapa kwanza kabla kuendelea katika hadithi, jana katika hadithi iliyopita tumezungumza sadaka, katika hadithi hii tumezungumza sadaka. Na sadaka tumesema sio maana yake tu kutoa pesa peke yake. Tumeambiwa kutamka neno zuri ni sadaka. Kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sadaka. Kusomesha mtu ilmu ni sadaka. Kufanya da'wa ni sadaka. Kumonyesha mtu njia za khair ni sadaka. Yote haya ni sadaka. Lakini sadaka hii ambayo kwamba tunafahamu sisi kwa wingi sadaka ya kutoa, watu wengi wakuambia kuna sadaka, wengine ukitoa kujionyesha waambiwa wajionyesha, yani mizani baina mtu kujionyesha na kutojionyesha katika sadaka. Je, ni vizuri kutoa kwa kujionyesha ama vizuri
kutoa kwa kuficha. Tumegusia katika hadithi zilizopita, lakini kusema khulasa ya masala kama haya, yani ufupi na jawabu lake ni kuwa, kwanza Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuambia katika aya, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, mukizidhihirisha sadaqa zenu, mukaonyesha namna mnavotoa, fa ni'ma hiya, ni neema kubwa ambayo kama mtakuwa mwafanya. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairul lakum, na law mutaficha sadaqa yenu mukapatia wale wenye ambao kama ni maskini wastahiki, pia ni khairul yenu. Kwa hivyo tafahamu kuwa zote mbili ni njia za khairi yafaa. Yenye kudetermine ipi ndio bora zaidi ama ipi ndio itakufaa wewe, ni nia yako unapotoa, aidha waficha aidha waonyesha. Na pia jambo lingine muhimu kufahamu kuwa asli ambao kwamba ni nzuri zaidi baina ya kuonyesha na kuficha ni kuficha. Katika hadithi zimekuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sadaka ya siri ya yazima hasira za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana yafuta madhambi yako, yazima madhambi yako, yazima makosa yako. Katika ulama wema tumesema kuwa wakipenda sadaka yao kutoa, wakitafuta mtu ambaye kwamba ni kipofu kumpatia kwa sababu asijulikane nani amempatia, ama akitafuta njia ambazo kwamba ajua maskini atapita hapa, akiiweka sadaka yake sehemu kama ile. Kwa hivyo asli ni kuwa mtu sadaka yake kuificha. Hata katika hadithi ambayo kwamba tuambiwa wale watu saba ambao kwamba Mungu atawafinika na kivuli chake, mmoja wao ni mtu atatoa sadaka mkono wake wa kulia ukitoa mkono wake wa kushoto usijue kama ametoa sadaka, yani kwa maana aifiche kwa hali ya juu. Kwa hivyo asli kuwa mtu kuficha kutoa sadaka, kutojionyesha ndio vizuri, lakini yaweza kuja mengine ikafanya mtu vizuri pia aonyeshe. Kwa mfano mtu akitaka kuotoa kuonyesha wenzake hapa kwa hitajiwa, akaonyesha na wenzake wakamfuatilia, ikawa akatapata thawabu pia, yani man sanna sunnatan hasana ama addalu al khairi kafaali, yule mwenye kuelekeza mwenzake njia ya khairi na yeye pia atapata thawabu kama zile. Kwa kuwa yeye akitoa watu wakiona ametoa, na watu watapata nia ya kuhimizika kutoa. Kwa hivyo yote itakao determine kuwa mimi naficha, naweza kuwa naficha kwa nia yangu ni mbaya, naweza kuwa naonyesha nia yangu ni nzuri. Kwa hivyo tusihukumie mtu. Jambo baya katika jamii yetu ni watu kuhukumiana. Wewe utamwona mtu amepost picha, amekwenda wali, tayari ushamhukumia ria, tayari kujionyesha. La, dini yetu haiendi hivyo. Wewe jihukumie wewe. Unapotoa kujificha, unapotoa kwa kujionyesha, jihukumie wewe. Je, nafanya kujionyesha ama nafanya na himiza wenzangu? Lakini wewe usijifanye judge kwa wenzako. Usione wenzako group fulani ama chama fulani ama watu fulani ama msikiti fulani imedhihirisha sadaka yao, ukaanza kuhukumu ni ria, sadaka ni siri, sadaka ni hivi. Wewe hujawekwa kuwa ni judge kwa watu. Wewe jihukumie wewe. Jiangalie wewe unaopotoa, watoa kwa ikhlasi kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama watoa kujionyesha. Lakini ya watu wao wenyewe wajua dhamiri yao, nia yao, yeye ndio wajua. Wewe hujafungua kifua chake ukamwona ajionyesha ama ataka nini ama ataka nini. Na hiyo utakapomtuhumu ni tuhuma, ikiwa sivyo wahitajiwa kesi siku ya kiyama usubiriwa. Kwa hivyo sadaka kuficha ni bora zaidi, lakini yaweza kuhitajika kuonyeshwa kwa dharura ambazo kwamba zitakuwa zaweza kupatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tukirudi katika hadithi yetu, kullu salama minan nasi alayhi sadaqa kulla yawmin tatla'u fihi ash-shamsu sadaqa. Sadaqa ambayo kwamba tuambiwa fadhila yake kutoa, kuwa fadhila yake kuili kupata fadhila ya sadaqa, mtu kutoa sadaqa ni mtu kuenda katika kusuluhisha baina watu wawili. Kila yomi tatla'u fihi ash-shams ta'dilu baina ithnaini sadaqa, mtu kazi yake yeye kila siku atafuta watu waloteta kuwasuluhisha, mke na mume waloteta kuwasuluhisha, ndugu wawili waloteta kwa sababu ya urathi kuwasuluhisha, baba na mzazi, mtoto na mzazi wake wameteta akawasuluhisha. Yani yeye kazi yake ni islah baina an-nas, kama tulivyoona kwenye Qur'ani, in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Mtu yani hamu yake ni kufanya islah baina an-nas, hamu yake mtu hamu yake kubwa alionao yeye ni kufanya islah baina an-nas, hamu yake kubwa alionao ni kusuluhisha watu wili waloteta. Lakini jamii yetu leo tuliyoko ndani yake ni jamii ya kinyume nyume kila kitu.
badili ya watu kuwa kila asubuhi akiamka yeye atafute watu walioteta kwa suluhisha, yeye kila asubuhi akiamka atafuta waliopatana awateteshe. Atafuta mtu ambaye kwamba yeye na mke wake hawana tatizo atie fitna. Atafute ndugu wawili atie fitna. Atafute watu ambao kwamba wana usalama waelewana katika kazi zao, pengine ni share partners, atafute njia ya kutia fitna. Kwa hivyo ikiwa wewe kusuluhisha baina ya watu ni sadaka, na kufitinisha ni dhambi kubwa sana. Siku hizi watu watateta, walimu watateta, matajiri watateta, majirani watateta, hupati mtu wa kutafuta njia ya kusuluhisha. Utapata watu wa kushangilia. Huko atashangilia huyu, huko atashangilia mwingine. Imekuwa timu kama timu za mpira, kama siasa, chama hichi na chama hichi. Badili ya watu kutafuta, kutuma delegation, kuangalia watu ayana ambao kwamba ni viongozi katika ule mji, ambao kwamba ni watu wema, watafute waekwe chini ndugu wawili, waekwe chini mume na mke, waekwe chini ni jamii mbili ziloteta, ama matajiri wawili ama nani, wapatanishwe. Imekuwa sasa wao ambao kwamba kazi yao badili ya kupatanisha imekuwa ndio kuchochea kuchukua maneno ambao hayako kupeleka huku na mengine, hata kama yako haifai. Je, ikiwa kuzua, yani namima ni mtu achukue maneno ambayo yako ampelekee mwingine kwa njia fitinishaji, na kisha achukue kwa yule maneno ambayo kweli hata kama iza kuwa yako akachukua akapeleka kwa mwingine kwa nia fitinishaji. Je, ikiwa wewe utachukua maneno, utazua buhtan, wamzulia mwenzako maneno ambayo hayako, wampelekea mwingine na mwingine wamzulia, yani wewe, kuna watu wa enjoy, yani wao danga lishakuja, wao watafuta, yani wasubiri wenyewe, wasubiri madanga, wasubiri lishakuja, watu shateta, sasa ni tag, ni tag, yani imekuwa kama fun. Wasubiri mwenzako, usikose, atakwambia usikose kwenye tag kwenye danga, yani kwa mustalah ya Facebook, yani kama kwa lugha nyingine, yani ukisikia mahali kuna utesi, usikose kuniita ama usikose kunipasha. Lengo atakaji kusuluhisha, la nataka kufuatilia tu, ama nataka kuzidisha kushangilia upande mmoja kumtukana mwingine, ama kushangilia mwingine upande mwingine. Lengo lako wewe ni kuenjoy. Kuna watu wa enjoy, watu wakiteta. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Kwa hivyo ni tabia mbaya sana. Sadaka ni mtu kufanya jema, ni mtu kutafuta njia, uwezi nyamaza. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Uwezi kusema khairi, uwezi kusuluhisha baina ya watu walioteta, nyamaza, usizidishe fitna, usishangilie fitna hata kwa like. Wacha kucomment na share, hata kwa like yako. Ukiona post ya ufitinishaji, ukiona jambo la ufitinishaji, hata ku like usilike. Pita kama ambapo kwamba Mungu atakutuambia radhiyallahu alladhina yakhuduna fi hadi, yani ukiona watu ambao kwamba wazungumza katika maneno ambayo kwamba hayafai, wewe yani pita kama kizio, achana nao. Usipatie concentration yako, usipatie time yako maneno ambayo kwamba ya fitinishaji, maneno ambayo kwamba ni ya kipuzi ya kutosha watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, kulla yawmin tatla'u fihi ash-shamsu ta'dilu baina ithnaini sadaq. Kila siku ambayo kwamba wewe utakuwa kazi yako ni kusulihisha baina ya watu wawili waloteta, utapata fadhila na thawabu. Zamani kulikuwa watu hamu yao ni kusulihisha, kama tulivyosema, mpaka katika jamii yetu kulipatikana wanazuoni waliokuwa mmoja waliokufa juzi, Mungu amrahamu, mwenye karama, Sayyid Muhammad bin Hassan al-Nadhiri, na Sheikh wetu pia alofariki, Sheikh Abdurrahman al-Hatimi, alikuwa akisimamia msikiti huu. Hawa walikuwa na ofisi wakiita Muslim Wakil, yani kazi yao ilikuwa watu walioteta kuwapatanisha. Lakini mawakili wa leo kazi yao ni watu walioteta, ule alodhulumu kumsaidia kwenye dhulma yake, ule ambaye kwamba hastahiki kumsaidia kuchukua ambacho kwamba hastahiki. Zamani ilikuwa waja wema kama hao tumewataja, Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu, awanawarishie makaburi yao, walikuwa wamefungua ofisi lengo lao watu walioteta kuja. Leo ofisi za bila kutaja majina, kama ni mzee wa mtaa, kama ni nani, kama ni chifu, kama ni nani, wewe utakwenda una haki yako kusikizwa, wewe utalipa pesa. Wewe kusikizwa kesi yako ambapo kama umedhulumiwa, waambiwa toa pesa. Sisemi maalumu mahali fulani na mahali fulani, nasema kwa jumla, iwe ni huku iwe ni kwingine. Kwa hivyo atakikaniwa kuanzia kiongozi, rais, na wengi wale wanaomwakilisha, na watawala wote kwa kupitia magavana, wabunge, machifu, wazee wa mtaa, na viongozi wa dini pia, wa baraza ya maimamu na masupke na mengine, na maimamu wa misikiti, iwe wao kazi yao ni kusuluhisha watu,
kusuluhisha baina hilo tete kuliko bali vile vile tunasema viongozi wa siasa na maimamu wengine na makatibu waweza kuingia msikitini watu wawili wasali pamoja, walipoingia walikuwa waelewana, wakitoka wakufurishana kwa sababu ya hutuba aliyosikia kutoka yule imamu au makatibu aliyotoa. Imekubadili ya msikiti kwa sehemu ya mtu kupatanisha na watu, kupatanisha watu imekuwa sehemu ya mtu kufanya watu waingie wamepatana, wakitoka wameteta kwa sababu ya hutuba yako ya maneno yako ambayo kwamba wazungumza ya kijahili ambayo kwamba hayana mwanzo hayana mwisho. Kwa hivyo kufanya islah baina nnas ni fadhila kubwa sana. Yasemekana mmoja katika Banu Israil alikuwa na mke wake. Mke wake alikuwa kila siku akifanya biashara ya, yani kazi yake ya kutengeza nguo, kushona nguo, akiuza. Akipata pesa mume wake akienda ile nguo akiuza kila siku akiuza, akipata dirham moja, akipata dirham mbili. Moja akinunua chakula, moja akiregesha pesa mke wake aendelee na biashara yake. Siku katika masiku akitoka na kile nguo aliyotengeza mke wake aenda kuiuza, akienda akapata mtu ambaye watu wawili wateta, wapigana, wazozana, shida nini? Huwa ametoka pesa za fulani na huwa dai pesa za fulani. Akatoa pesa yake huyo mtu mwema katika Banu Israil kwa lengo la kusuluhisha baina hao wili ule utesi ukatiki. Yaani ameona hakuna njia ya kusuluhisha isipokuwa nitoe changu mimi, akatoa chake. Leo utaona watu wameteta, matajiri badili ya wao kumwambia basi wewe utakujengea yako, wao watampatia huyo pesa kumdhulumu mwingine zaidi. Washateta, wamenyanyasa sana, pengine ni msikiti, ni nyumba, ni nani? Wewe tajiri ama kama serikali, wewe kama waweza, mpe badali huyo ambaye kwamba anotesi, mpe badali yake, utesi utaisha. Lakini wewe badala ya kufanya hivyo, wazidi kuchochea, washangilia upande mmoja. Kwa hivyo huyo mtu mwema katika Banu Israil aliona wale wateta, shida nini? Pesa dirham. Ile dirham pesa nguo yake, akamwambia hii ni dirham mbili, chukua uuze upate zile pesa. Alipotoka pale akarudi nyumbani siku hiyo hana chakula. Mke wake amuuliza chakula vipi? Akamwambia chakula nimekitoa sadaka. Nimeipatia watu, nimeona watu wateta, nikapatia wao. Ule mke wake vile kwa ni mtu mwema akamwombea Mungu, akamsifu, akamwambia Mungu atatupatia jambo la baraka la khairi. Basi ule mke wake akakusanya yale mabaki ya vitambara na nini, akashona kitu ambacho kwamba hakina maana, hakina thamani. Akashona kitu ambacho kwamba hakina thamani. Akampatia mume wake, ambaye nenda katafute kama utapata mtu wa kununua. Akitoka mume na nguo ambayo kama ina viraka haina thamani, akitoka nje kila anayempata kumuzia hapati mtu wa kumuzia. Akafika mahali duka la kuuza samaki, akampata yule muuzaji samaki, naye samaki wake ameuza, mbaki na samaki ambao kwamba amekaa kama anuka harufu, amefura, yani amefura samaki ila kwa sababu ya kuoza, yani anuka harufu mbaya. Basi akasema huu samaki pengine ataka aweza kulika. Yule akamwambia nipatie mimi hicho, hiyo nguo ya kiraka, mimi nikupatie hii samaki, kwa sababu yule mwenye samaki naye ana samaki wake hana thamani. Akifika nyumbani mke wake akimkata yule samaki akinini, kutoka ndani akitoka ikatoka lulu, yani kama almasi, yani jauhari ya thamani, kitu cha thamani. Lulu sio Kiswahili cha ngine, mani almasi ama ni jambo la thamani, kitu ambacho kwamba ni sema ni diamond, ni dhahabu, kitu cha thamani katoka ndani yule samaki. Ikitoka akienda katika wenye kuuza vitu kama hivi, akaambia nime thamani yake. Akampata mtu akamwambia nitakupa dirham 1040, yani dirham moja tu. Akaambia nitakupa dirham 1040. Akamuuliza kinu umeitoa wapi? Akamwambia mimi nimepata kwa hadha hivi, nimetoa sadaka hii nikapata hii. Akamwambia sura yake, akamhurumia akamwambia nenda kwa muuzaji fulani atakupa thamani kubwa zaidi. Akienda kwa mwingine akampa dirham 1080. Yule akamwambia sura yake, akamwambia nenda kwa mwingine akapata dirham 1120. Akauza kwa yani badala ile dirham moja alotoa kwa ajili ya islah baina nnas, kusuluhisha baina watu. Akirudi nyumbani njiani akamjia mtu akamwambia nipe sadaka. Ile dirham 1120 60 akampatia yule mtu. Yule mtu akamwambia mimi ni malaika, nimekuja kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni shukrani yako wewe uliofanya kusuluhisha baina wale watu wale waloteta. Kwa hivyo hapa tufahamu kwa mtu kuenda kazi yake kuwa yeye ni islah baina nnas bila kutaka malipo, bila kutaka kuwa ulimtetea akupatie bahasha baadaye. Maana siku hizi imekuwa mtu pengine waloteta katika matajiri, mmoja ni anayemsponsor, akisponsortetea alawan zake zitakatwa. La yakhshawna fillahi lawmata la'im, madamu haki wajua iko wapi. Hata kama alokosa ni tajiri wako, ni babako, Mungu katika Qur'an anatuambia
la yajrimannakum shana'anu qaumin ala ta'dilu. Kuna aya inasema hata kama ni baba zenu ni ndugu zenu, almuhimu haki iko kwa mwingine, sema haki iko wapi, hata kama iko against babako. Na hivyo ndivyo dini yetu inavyotufundisha. Kwa dini yetu yaangalia haki iko wapi, haiangalii kwa babako ni mamako ni muislamu wenzako. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume mwenyewe asema atakaye mtukana, atakaye muudhi, man adha dhimmiyan, wacha kumuua, wacha kumtesa, atakaye muudhi kwa kilma tu, mathalan dhimmiyan, yani kafira ambaye kwamba hana vita na Waislamu, ukamuudhi siku ya kiyama, asema ana hajijuhu, ana ukasimuhu, yani kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa yeye ndio wakili wa yule ambaye kwamba si muislamu. Mtume hakusema nitakusaidia kwa sababu ni muislamu wenzangu, hakuangalia Uislamu uko wapi, ameangalia haki. Madamu wewe ndio umemdhulumu mwenzako, umemuudhi mwenzako, Mtume SAW akasema kuwa yeye atamtetea yule ambaye kwamba alidhulumiwa, ambaye kwamba si muislamu, dhidi ya wewe ambaye ulidhulumu ambaye ni muislamu. Na hivi ndio dini yetu inavyotufundisha, inavyotuamrisha. Mtume SAW akaendelea kusema, watu'inu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqah. Kumsaidia mtu katika kipando chake, aidha kumsaidia kumpandisha, yani yeye atakupanda, hawezi kupanda ukamsaidia kupanda, ama wewe una kipando ukampa mtu lifti. Zamani ilikuwa ni farasi na ngamia, leo wewe una gari yako, atembea mwenzako aenda mahali, kuna kafyu itaanza, atachelewa, kuna jam, ukampa lifti ukamfikisha, ama mtu mzima ukamsaidia ukampa lifti ukamfikisha, ni sadaka. Leo utaona mtu barabarani wasimama, atakusomesha gari, mtu akupita kama ani kama hakuna mtu, kama ni mti ule. Ndio kuna hatari, kuna hujui, kuna wengine majini, la ilaha illallah, kuna wengine hujui, yani ni waizi, ni majambazi, wamvaa makanzu tu ajifanya. Mtu tahadhari kuchukua ni muhimu, lakini shida ni kwa wewe, mtu ampita wamjua ni fulani, wapanisha kiyote nted asikuone, kisha wajifanya kama hukumuona, na umemuona mwenzako na wamjua, ukapanisha vioo kusudi tented, pengine gari hajui kama lako na hatojua mbele. Hiyo yote ni katika su'ul khuluq, ni tabia mbaya, si katika kuwa pamoja, si katika wema, si katika maaruf, si katika sadaqa. Kwa hivyo kumsaidia mwenzako, na pia au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa. Umemwona mtu ana mzigo mwingi, ama kuyatokea sana katika mitaa yetu, mtu amebeba mfuko, amebeba viazi, tomato, ukampasukia, wewe kwenda kumsaidia kukusanya zile alizoangusha, ukampatia mfuko mzuri, ukamsaidia, ni sadaqa. Ama umemwona mtu mzima amebeba mzigo, kikapu ama kigunia, wewe barobaro kijana, au mwanamke ni dhaifu, ukamwona mwanamke, lakini siko ni yale nyingine, si umemwona mwanamke wajifanya wamsaidia, ukifika nyumbani waambie niandike namba yako, ama ni la wamsaidia ni mwanamke, kwa kuwa ni mwanamke, na pia wajua hakuna fitna itakuja, si wajua na mume wake ufika nyumbani waanze kuulizwa wamletea mwanamke watu fitna, haifai. Huwezi tafuta kibarua ambaye bwana msaidia, angalau atajulikana huyu haezi kuleta fitna, lakini wewe barobaro mtafutie mwanamke ambaye njoo kusaidie, hizo ni njia za fitna ambazo kwamba hufai kufungua. Saidie mwanamume mwenzako, saidie mama mzee, saidie mwanamume ambaye baba ni mzee, ambaye kwamba mtu wa makamu, umri wa makamu, wamuona atembea toka sokoni na mbavu vitu vizito, msaidie. Na Mtume SAW ndo alitufundisha tabia hii. Mtume SAW alimuona mama mzee ana mzigo wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsaidia, akambebea mzigo wake paka nyumbani kwake. Yule mama kwa kumshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nitakupa, hajui kama ni mtume aliyomsaidia, hajui huyo anomsaidia kama ni mtume. Akamwambia, mimi nakushukuru sana, nitakupa zawadi, nitakokupa ni kuwa kuna kijana hapa Makka aitwa Muhammad, amekuja potosha watu, agawanya nyumba za watu, yani avunja nyumba za watu na kadhalika, usimsikize kabisa. Mtume SAW akacheka akamwambia, basi nikwambie, huyo ambaye kwamba umeambiwa ni hivyo ni mimi. Kwa maana kuwa yule uliyoambiwa sifa zake ni mbaya, fitinisha watu, ndio mimi nilokufanyia hili jema, kwa kwamba sasa unishukuru. Pale pale yule mama mzee akatamka shahada akasilimu, kwa maana ile tabia njema ikamfanya yule mama kusilimu, kumsaidia mtu. Na hii si kusaidia Muislamu peke yake, uko mahali umemwona, hata kama ni mama si Muislamu, ni mwanamume si Muislamu, ameanguka na mzigo wake, ameangukiwa na mzigo yeye, ama ana mzigo amuona ni mzito mbeba, msaidie, ni katika Uislamu. Mtume alipomsaidia yule mama mzee, ajua si Muislamu, lakini akamsaidia, hakuchagua katika kusaidia,
ni nani wanaposema leo slogan zao service to humanity. Uislamu ulikuja na service to humanity kuanzia kitambo. Haya yote unaoambiwa kusuluhisha baina ya watu ni service to humanity. Kusaidia mtu katika kumpa lifti, kumsaidia mtu kumpandisha kipando chake, mtu ana nauli ankatikiwa, mpe nauli yake. Yote hiyo ni katika service to humanity. Hatuambii tu mtume akosema Muislamu, hatukosema mtume akosema tu'inu al-muslim, anasema tu'inu ar-rajula. Aweza kwa Muislamu, aweza kwa si Muislamu. Kwa hivyo kusaidiana katika mizigo, kusaidiana katika yani hali kama hizo ni sadaqa, kwa kwamba ni jambo jema. Wal kalimatu tayyiba sadaqa. Kalima kizuri, kalima njema kumwambia mwenzako ni sadaqa. Mungu atuambia katika Qur'ani, wa hudu ila tayyibi min al-qawli, yani chagueni ama elekeni katika maneno yenu, nendeni nahwa yani katika mwongozo wa kuchagua maneno, matamshi ya khairi, mazungumzo ya khairi. Na tumesangulia kusema hadithi, mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kwamba aamini Mola subhana wa ta'ala na aamini siku ya kiyama, basi falyaqul khairan, yeye atamke maneno ya khairi, au liyasmut, huwezi nyamaza. Katika hadithi tofauti tofauti mtume sallallahu alayhi wasallam atuamrisha kusema maneno ya khairi, yani kutamka sadaqa, yani hata kauli njema, qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun, yani kusema kauli njema, kauli ambayo kwamba italeta manufaa, kauli ambayo kwamba itamtia mwenzako furaha, mwambie mwenzako good morning, pia ni kalima tayyiba, mwenzako jumaa mubarak, imekuwa ni bid'a. Kalima njema yote inaingia katika al-kalima tayyiba. Ramadhani imeingia, ramadhani njema, ramadhani mubarak, yote ni katika al-kalima tayyiba. Imeingia idi, Eid mubarak, nakutakia idi njema. Mwenzako amegonjeka, la basa tahur, inshallah Mungu atakupa afya, utapona inshallah. Mwenzako amepatikana na msiba, a'zamallahu ajrakum. Mwenzako yani kalima tayyiba, wewe ukiona kitu kalima tayyiba, ukiona kitu tamka tamshi zuri ambapo kwamba litamtia mwenzako furaha, kumjulia mtu hali pia ni katika kalima tayyiba. Lakini si kwenda kumjulia hali mpaka kuingia udaku, ingia ndani ya nyumba yake, fulani mtoto wako fulani iko hivi, fulani una watoto wangapi, au mtakumpareshen ama wataka kum una maswali kuuliza, ndio hali yako, ahli yako vipi, mke wako, mpaka kuingia details ndani ya nyumba ya mtu, mke wake, mtu na watoto wake. Hayo si katika hiyo, si katika kalima tayyiba. Hiyo ni katika kutafuta maneno ambayo kwamba yani mtume alivyosema, min husni islam almar'i tarkuhu ma la yaani, hao ni mambo ambayo kwamba hayakuhusu wewe. Lakini kalima tayyiba iwe ni sadaka katika mdomo wako, ulimi wako, useme mambo mazuri, utamke mambo mazuri, wewe kutakia watu mazuri, kuishi watu mazuri. Na walosema wengine ulama, kalima tayyiba ni ile albaqiyat as-salihat, kusema subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, pia ni maana ya katika kalima njema, kwa kila saa ukithiri kusema subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Lakini katika maana ambapo kwamba yapendekeza zaidi ni kuwa kalima tayyiba, kalima yote, any good word, yani kumwambia mtu kitu kizuri ni katika sadaqa. Kama tunavyoambiwa, tamshi lako kabla hujalitamka lifikirie, lina athari kwa mwenzako. Think before you leap, yani kabla hujafikiria wewe, kabla hujazungumza, fikiria utakuzungumza neno hili, litasaidia mwenzangu huyu, litamsongeza kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, litakuwa na impact gani kwa yeye, impact nzuri ama mbaya. Si kujitamkia tu, kujisemea tu maneno. Na maneno pia comment, kalima tayyiba si kutamka peke yake, kuandika message nzuri ni sadaqa, kucomment comment nzuri ni sadaqa. Leo utaona mtu amesikusema, sikutamka na ulimi wangu, comment yako ni ulimi wako, vidole vako unavyo type ndio naibu ya ulimi wako. Unapoona mtu amedhulumiwa kwa comment kushangilia, umefanya dhambi. Ukiona mtu amfanya khairi ukakoment kushukuru, kumhimiza endelea na khairi kama hiyo, ni sadaqa. Ikiwa live video endelea wewe ukasema mashaallah shekhe Mungu akujaze khairi, shekhe mashaallah Mungu akupa elimu zaidi, hiyo tayari ni kalima tayyiba, sadaqa. Kwa hivyo sio bakhili na comment. Ukiwa una shekhe atoa darasa, waona nani azungumza yani jambo la khairi, tia comment yako kwa nia alkalimatu tayyiba sadaqa. Na hii yati ya furaha mimi nikiona mtu azungumza, akiona mwenzake amemtilia comment, mwenzake amemtilia like, yamtia yule mtu naye motisha, akajua mwenzangu afuatilia, mwenzangu afaidika, mwenzangu anitambua, aomba Mungu subhanahu wa ta'ala. Na isiko kwa sababu ya kujionyesha ama kwa sababu lengo lake ataka comment hiyo ama ataka like hiyo, lengo lake ni Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini imani ni kutiana watu, ukimwambia mtu kalima njema. Kwa nini mpaka Mungu mtume atuambia kalima tayyiba sadaqa? Kwa sababu mtume ajua kalima kina athari kwa mwenzako.
Kimwambia kalima kizuri kita kiaweza kumfanya akafanya ibada akainuka akaswali akanini. Na ukimpa kalima kibaya akamfanya asiswali aka kalima chema akamfanya akatoa zaka akatoa sadaka, kalima kibaya akamfanya asitoe asihimizike kufanya. Kwa hivyo al-kalimatu at-tayyiba sadaqa. Tume asema katika hadithi afdalu sadaqa sadaqatul lisan. Sadaqa bora zaidi ni sadaqa ya ulimi. Kwa kwamba yani ulimi wako ukiwa watamka maneno mazuri. Katika hadithi yaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa. Na kila step unaochukua kuenda katika swala, aidha katika msikiti ama sehemu yote ya swala. Maana wengine za kwamba sisi wanawake watuswali msikitini, tuna nyumba fulani tunaenda kuswali Ramadhani tarawehe, ama tuna nyumba fulani tunaenda kusikiza darasa kisha tuswali pale jamaa. Ile hutwa unaokwenda wewe mwanamke, kila step ni sadaqa. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha tawadda ahadukum fa ahsana alwudhu, mtu akatawadhi kwa njia nzuri kwa faradhi zake na sharti zake na sunna zake, kisha kharaja amid, anakatoka ataka msikiti, yani akusudia msikiti ama akusudia sehemu ya kuswali, la yanzahu illa sala, hakikumtoa yeye kwenda pale isipokuwa ni swala na pengine darasa, kusikiza darasa kama ni mwanamke na mahali darasa, yani lengo lake yeye ni ile swala darasa. Asema Mtume sallam lam tazal rijluhu al-yusra tamhu anhu sayyi'a, basi itakuwa yani yuko katika hali ya kuwa mguu wake wa kushoto ukiinuka yamfutia dhambi, wataktubu lahu al-yumna hasana, na mguu wake wa kulia ukiinuka step ya kulia anaofanya ni kuanudhikia thawabu. Na akaendelea msema katika hadithi akasema law ya'lamu an-nasu ma fil 'atama wa subh la atawha walau habwan, yani walau watu wangejua fadhila zilizoko katika kuenda swala ya isha na swala ya alfajiri, basi wangekwenda hata kama ni kwa kutambaa. Kwa hivyo mtu kuenda msikitini, kuenda sehemu ya kuswali, kuenda sehemu ya kufanya ibada, kila step unaokwenda ni thawabu wapata na thawabu madhambi wafutiwa. Kwa hivyo ukiwa kuna msikiti wa mbali ukienda ni thawabu zaidi. Ikiwa ni gari, kila sako la ile gari yako itakavyozunguka pia inaweza kupata thawabu. Mungu ni karimu. Mungu useme thawabu ngapi Mungu atao zitaisha. Mungu khazain zake haziishi. Sisi tumesema katika hadithi iliyotangulia, lau watasimama wanadamu wote, viumbe wote katika jabali wakaomba cha kuomba na akampatia kila mmoja anachokitaka, basi haipungui kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kama yanqusul mikhyatu min al, yani kama sindano ikicha baharini inapungua. Na tukasema kwa sindano ikicha baharini kweli kunao kinachopungua, lakini si rahisi ku notice, lakini kwa Mungu haipungui kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu cha Mungu hakiishi, na chenye kuisha ndio chenye kupungua, lakini ambacho hakiishi hakipungui, na Mungu khazain zake hazina mwisho. Ndio maana haipungui kitu, akakupatia wewe na kama wewe 100 na 1000 na milioni na billion, haipungui kitu. Kwa hivyo wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila step utakaochukua kuenda katika swala ni sadaqa, waandikiwa thawabu. Mtume SAW akaendelea akasema watumitu al-adha 'anil tariqi sadaqa. Na hapa turudi tena tunasema dini yetu ni dini ambayo kwamba ni shamil. Siku tamka subhanallah, siku swali peke yake, siku funga peke yake, siku soma Qur'ani peke yake, dini yetu imekusanya kila khairi, majami'ul khairi, yani hakuna khairi utasikia isipokuwa iko katika Uislamu. Katika uongozi, katika utawala, katika usafi, katika public health, ni nani health, wote Uislamu ndio uko mbele. Ukitaka kufaulu fuata mwongozo wa Kiislamu uliotoa. Utapata wapi mafunzo kama haya? Utapata wapi maneno ya nani? Ya United Nation, ya nani ambaye kwamba atakwambia maneno ya mwongozo kama huu? Ukwambia kusuluhisha baina ya watu ni sadaqa. Ikwambie wewe kumsaidia mwenzako ambaye kwamba ahitaji kusaidiwa ni sadaqa, ni thawabu. Ukwambie yani kubwa kubwa wao watakuhimiza, lakini hawakuambii kwa kuna khairi Mungu amekuwekea zaidi yake. Kwa hivyo watumitu al-adha 'anil tariqi sadaqa, mtu kuondoa udhia. Na kuondoa udhia pia kutoweka udhia pia ni kuondoa udhia. Mtu kuweka taka barabarani, ni mimi nimeona taka, kuondoa zile taka ni sadaqa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thawabu. Na mimi kutoweka uchafu wangu barabarani ni sadaqa, an-nadhafatu min al-iman. Tumesoma hadithi al-islamu an-nadhif watanadhafu fa innahu la yadkhulu jannata illa an-nadhif. Uislamu ni dini ya usafi. Lakini leo la kusikitisha, jamii ambazo kwamba Waislamu ndio wingi ndio uchafu umekuwa mwingi. Jamii ambazo kwamba Waislamu ndio mwingi umekuwa mashimo ya jasana, umekuwa taka zatupa ovyo ovyo. Lawama kwa serikali, lawama pia kwa wananchi. Serikali
wakifanya jukumu lao sisi lazima tufanye letu, wakitofanya lao sisi letu lazima tuendelee kufanya. Tuseme serikali hafanyi sisi tusifanye, serikali akifanya sisi tufanye, na serikali akitofanya pia tufanye. Tumetuambia la takunu imma'a idha ahsana an-nasu ahsantum wa idha asa'u asa'tum, yani musiwe, yani sijui ile nogali lenye kufani, musiwe watu imma ambao kwamba yani watu akifanya mema na nyinyi mtafanya mema, serikali ikifanya tafanya, ikitofanya atofanye, watu akifanya mema utafanya mema, wakifanya mabaya na wewe utafanya mabaya. Huo si muislamu. Muislamu idha ahsana an-nasu an tuhsinu wa idha asa'u, pia wakifanya baya pia fanya jema. Mungu atuambia kwenye Qur'ani idfa' billati hiya ahsan, mtu akifanya baya wewe mregeshe, mlipe kwa mema. Ikiwa wao hawatusafishi, wewe usiongeze uchafu wako katupa nje, taka zako zisiongezeke nje. Wewe watakaniwa uondoe za mwingine, vipi ukipeleka zako? Ukiona taka za mwingine, mtume akwambia tumitul adha anit tariq, kuondoa udhia. Taka ni udhia, jiwe barabarani laweza kuangusha mtu, ni udhia, ondoa. Umeona shimo lifinike lizibe, haya yote ni katika mafunzo ya kuonyesha vipi sisi kama jamii, kama society, tutaishi katika amani, tutaishi katika kupendana, tutaishi katika sulhu, tutaishi katika afya pia. Manake udhia kuondolewa ni afya, yani kuwa iwe observe, yani afya yako, afya ya wenzako, wasidhuriki, wasipate na bakteria na malaria ama nini. Kwa hivyo ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema watumitu al-adha an at-tariq sadaqa. Katika hadithi nyingine Mtume anasema anna rajulan ra'a husnan, yani husna shawkin fi at-tariq fa nahahu fa shakara Allah lahu dhalika fa ghufira lahu. Umekuja kuwa mtu ameona mwiba katika barabarani, akaondoa ule mwiba, Mungu subhanahu wa ta'ala akamshukuru, akamsamehe madhambi yake kwa sababu ya kuondoa ule mwiba. Leo sisi wangapi utaona jiwe barabarani, utaona taka, utaona kitu ambacho kama mtu mzima akipita za kuanguka, we hata una habari. Utaona gari la ndizi na kwamba mtu anaweza kukanyaga kateleza ukapita, kama si wewe, si wewe Muislamu aliyokuambia mtume tumito ladha ani tariqi sadaqa. Kwa hivyo Muislamu afa, pamoja na kuwa kuna ibada za kuswali, kufunga, kusoma subhanallah, kumtaja Mungu, na hizi ibada hizi, bali hizi zina manufaa zaidi, kwa sababu manufaa yake si kwako wewe peke yako, na wengine. Ukiondoa udhia umejikinga wewe usipate maradhi na wenzako usipate maradhi. Ukiondoa uchafu wa jiwe umemokoa mwenzako asianguke na wewe pia usianguke. Na ukitofanya utakuja kuanguka wewe. Waambiwa mchimba kaburi hukuja kuingia mwenyewe mwisho. Usipochunga kile ule mtego na uweka, yani ama kitu umeona kimewekwa mwenzako anaweza kuumia, ukawaacha kusudi, waweza wewe mwenyewe ama mtoto wako ama mtu wako kaja kaumia na kile kitu. Ukiona hali ya afya na wewe katika wizara ama usiporekebisha, atakuja mtu wako atadhurika. Kwa hivyo tuwe makini katika kufuata mafundisho ya dini yetu, ambayo kama ni mafundisho mazuri, mafundisho matamu. Wallahi mafundisho haya leo wasi waislamu watakuja watausoma Uislamu, wataona mafundisho ya kiongozi wetu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, watasema wao wote yani buhuya yao ndio hii, yani lengo lao wanalitaka ni mafunzo kama haya. Sisi tuna mafunzo kanzi kama hii, tuna vitu vya thamani katika dini yetu, lakini hatuzithamini. Sawa, tukiona wazungu au magharibi wamfanya kitu fulani, pa yani mtu ataona kama ndio ameamka sasa, ndio jambo kubwa, namba kwamba yani utaona utaambia wazungu wafanya mema, wafanya hivi, wafanya hivi. Mtume wako amekupa mwongozo, wewe ndio ukufuata, shida ni wewe ukufuata ule Uislamu wako unavyokufundisha, kusuluhisha baina ya watu, kusaidia mnyonge, kusamehe deni, mwenzako ana shida ukamsaidia, ana uzito, ana maradhi ukamlipia bili yake, ana yani wangapi tumesema katika sadaka asiri, wangapi kwa watu kazi yao wao hatafuti mtu kumpa pesa. Kawaida mfano kuna maduka ya resheni watu wachukua deni, atakwenda bana, hebu nionyeshe kile kitabu cha watu wanaodaiwa madeni fulani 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 yani hiyo si jambo, si jambo, si maswahaba. Sisi mimi ishanitokea mimi binafsi kwa kisoma, kichukua resheni kija kunipa resheni yangu naambia ishalipo tayari. Ujua nani hataki kujulikaniwa, wangapi leo wafanya hivyo. Mtu aenda katika maduka ambapo kwamba ajua watu wachukua vitu kwa deni, maduka ya ration, akamwambia bana nimfungulie kitabu unaowadai, na ajua yule mwenye duka ni mwaminifu, sio wengine. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu yule mwenye duka imwambia atazipiga yeye pande, alilipiwa deni mtu, yeye atakuwa dhambi, badili ya kusaidia ile khairi kufanyia watu wa mtu asamia deni yake, yeye atamdai yule deni na haki ya watu atakula. Kwa hivyo
turudi tusomee dini yetu. Dini yetu ina mafunzo mazuri, mafunzo matamu, ambapo kwamba leo tutaapply, hatuna haja na kuapply mafunzo ya watu wengine. Japokuwa Muislamu akipata jambo zuri la khairi, hata kama la Muislamu, Muislamu atalichukua al-hikmatu dhalatul mu'min. Lakini kwanza haya yaliyo kwetu sisi tuyaonyeshe, tuyadhihirishe. Imekuwa Uislamu ni tofauti na Muislamu ni tofauti. Yaani kama Uislamu ni kitu, Muislamu ni kitu. Ambapo ilikuwa atakana ule Muislamu avae Uislamu wake aonyeshe watu huu ndio Uislamu wangu. Kama vile Mtume alivaa Uislamu wake sallallahu alayhi wasallam akamwonyesha yule mama mzee kuwa huu ndio Uislamu unavonifundisha mtu mzima nimsaidie, nimpeleke anapokwenda na haja yake na mzigo wake nimsaidie. Si kinyume leo watoto wacheza mpira mtu mzima apite hata hakuna mtu anayesimamisha boli kucheza. Bali wengine mumpige mawe, mumpige na boli mtu mzima aanguke. Yaani imekuwa kejeli, imekuwa dharau, imekuwa mafunzo ya Kiislamu waliokuwa yote yameachwa, imekuwa jamii imekuwa kitwa chini miguu juu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma radd al-muslimina ilayka maraddan jamil. Mungu Subhanahu wa Ta'ala turegeshe kwake marejeo ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hivyo kuondoa udhia ni fadhila kubwa sana, yasemekana katika bishara aliyopatiwa moja katika maswahaba Sayyidina Aib bin Amr. Asemekana mtu alimuota aliota usingizini akaambiwa bashiria Aidh, yani usahaba bashiria Aidh pepo, hakufanya. Siku ya pili akaota tena akaambiwa mbashiria Aidh, ni sahaba huyo, mbashirie pepo, hakufanya. Siku ya tatu mbashiria Aidh pepo, hakumwambia. Siku ya nne akaambiwa tena, akasema kwa nini amfanya nini huyo Aidh paka ni mbashirie pepo? Akaambia innahu la yulqi adhahu fi tariq almuslimin, huyo Aidh hatupi udhia wake katika njia za Uislamu. Njia wote Uislamu na sio Uislamu, yani yeye drainage system yake mvua ikinyesha kwake nyumbani haimwagikii watu wengine, maji yake hayamwagikii. Leo sisi tanki lako likijaa juu ya dari, ule aliyoko chini apata udhia. Uki akramakumullah ukimaliza always shoni waitupa dirishani, hata huna haya. Ukimpempa watoto wako utupa dirishani. Yaani ukiangalia sakafu ya wengine ambayo uko juu, yule ambaye uko chini yako sakafu yake, wewe kama unaitwaje? Ni helicopter ama ni zitaje hizi zenye kuzunguka? Drone kama nini? Drone camera. Wewe hii Mombasa yetu unaenda utazame kwa juu, uangalie na helicopter view, angalie sakafu ngapi nyumba zenye mabamba ambazo kama utaona mapempas ma always, yaani uchafu uchafu zote zimejaa juu. Zimetupwa na kurabu ama mkuja malaika kuzitarisha pale. Ni watu wanaoishi juu ya wenzao kuwatupia wenzao chini yao. Kwa hivyo hii yote ni jamii kama hii ya Kiislamu atakana mambo haya yasionekane kabisa. Ilikuwa leo Kenya wakiangalia usafi wana Mombasa ndio usafi zaidi. Kwa sababu gani? Kuna Waislamu. Wakiangalia jamii za Waislamu ndio usafi uko 100%. Hata kama serikali kaunti haifanyi, Waislamu wenyewe wafanya. Ilikuja tulisikia initiatives zingine mitaa mingine walianza kuchanga pesa kila nyumba itoe ada kadhaa ya kusaidia kusafisha mitaa. Fikra mzuri. Kuna mambo mengine si lazima kusubiri serikali, hawafanyi wewe fanya. Tumesema Mtume anatuambia msiwe kama yani watu wakifanya mema mfanye, wakifanya mabaya nanyi mfanye mabaya. Watu wakifanya mabaya fanyeni mema kuonyesha kuwa huo ndio Uislamu, huo ndio mema. Leo wangapi mtu atakula crisps zake mfuko kwenye matatu atupe hata bila kujali, atasema kwanza kwenye ni kuchafu, karatasi yangu moja haizidisha iongeze. Leo itakuwa kila mtu atafikiria hivyo, kutasafika lini? Tumewekewa pengine dustbins barabarani, hakuna anayechunga, mtu atakula kitu. Imekuwa wale wanaotoka Ulaya wakija huku utaona mtu anakula chocolate, anakula ice cream, atafuta anadhiki, atafuta nalipa kutupa. Yani yule ambaye si Muislamu atufundisha hisi usafi. Wallahi mambo ya kusikitisha. Kwa anayetoka Europe akija Kenya yetu, akija Mombasa jamii ya Waislamu, akila chocolate ama akila chochote ambacho kama snacks atakula, akimaliza ataka kutupa, haoni mahali pa kutupa. Anadhiki, atamwona ataishika mkononi. Wallahi watoto ambao kama kutoka kule utaona anashika mkononi. Malezi haya hakupona wazazi wao kule. Wampawa na mazingira ya kule ambao kwamba wamejua ubinadamu kabla ya Uislamu. Lao watapata Uislamu wataapply vizuri, lakini hawajaonyesha Uislamu vizuri. Sisi leo mtu atakula ndizi ataitupa. Wewe nyumbani kwako ukila sahani yako kuinua huinui. Utaacha pale pale sahani yako,
fanya kazi atakuja. Yani wewe tembe zako ulipokula, tembe ulizoangusha angusha chini uwezi kuziondoa, ukakasafisha pale tu ulipokula, uwezi. Uislamu si hivyo. Wewe uvuta sigara, sigara yako maliza, tupa barabarani, hujali. Yani Uislamu ambao kwamba umetufundisha maadili mema, umekuwa leo sisi Waislamu tutaletewa maadili mema na watu ambao sio Waislamu. Kule uzunguni leo ukimpa mtu dukani wanunua kitu atakwambia thank you. Leo wewe una zahma tu yani dukani biashara pia unajua kumvutia customer. Pia customer wani umekuwa ni maneno makali. Uweze kumwambia mtu thank you kwa sababu hata ni pesa yako ntoa. Amekupa service, ungekaa nyumbani kwako kama pesa yako itakufaa itakulisha. Amekaa pale ya kuhudumikia wewe na wewe umekuja pale umhudumikia yeye, kila mmoja anaso linasi. Mwasaidiana. Kwa hivyo kila mmoja afaa appreciate mwenzake. Ukiona mtu mzima mpishe katika safu, katika foleni, mhurumie. Leo utaona watu wanambia mahali foleni ikiwa ni mwanamke ambaye mtoto apishwa mbele. Hayo yote ni mafunzo ya Kiislamu. Mwanamke yani mwanamke ambaye mtu mzima asifunge foleni arukishwe. Lakini sisi jamii yetu na awe mzee uchelewa rudi nyuma. Utaona mtu anaingia kwenye matatu ama kwenye basi njaa, mtu mzima ansimama yeye hata hajali. Yeye amekaa. Hafikiri huu mtu mzima nikimpisha, huu mtu mzima nikimpisha pengine atakaa pande wa dirisha asikie kutapika nikimpisha. Yote haya ni mambo ni sadaka. Tumeelezewa sisi katika Subhan Khattaba tuambia kuwa katika sadaka pia mtu aweza kulala ikawa ni sadaka kwake yeye, ikawa ni jambo jema. Hii Ramadhani sisi tuna khairi mtu kusoma Qur'ani, kufunga, kuswali qiyamul layl, mtu kumfanyia ihsan mzazi wako, mamako pengine apika iftari akutuma wewe kwenda sokoni, ni sadaqa. Kumfanya mwanza mamako amechoka amekula iftari usiku amekupikia na dako, ukaenda katika mafuta ukamkanda maguu ukamkanda kichwa, ile iza kuwa ni bora kuliko wewe kuswali raka 20 ya maraka 30 ya maraka 100. Ukamfurahisha mamako, ukamkanda, ukampumzisha, akahisi mtoto wangu ameappreciate. Sio mamako kusubiri amekupikia amekuwa nini kisha istosha kwa mzee umpeleke nyumba ya wazee. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atujalie kuwa kama sahaba wote waliosema aliobashiriwa pepo, sababu yake ni kukinga udhia wake usitoke barabarani. Yaani majani ya mti yakianguka yasianguke nje. Mvua ikinyesha maji yasitoke nje. Yaani wewe sort drainage zako ziende chini kwa chini ziende paka mahali pa kufika. Na vile vile pamoja na kuwatahimiza watu wafanye jukumu lao na serikali iwajibike. Kwa sababu watu tukiwaambia pelekeni mahali fulani washapeleka. Nani afaa kuchukua? Pia waje watu kuchukua. Lazima serikali iwajibike ichukue. Watu kiwaambia drainage, ikiwa mtu drainage ile ya public ina shida, ile drainage ambayo kwamba si yake binafsi ni ya serikali ina shida, sasa yeye atakirekebisha yake, atarekebisha leo kesho shida tena. Kwa hivyo na serikali iwajibike, itengeze drainage system, itengeze majaya taka, isafisho yangaliwe namna ya usafi ya mazingira, ambapo kwamba kama Uislamu unatufundisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina istami'una alqawla tabuna ahsana. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. أحسنتم جزاكم الله.